Asante Bwana Speaker. Bwana Speaker, cha kwanza ningependa kuunga mkono hoja hii. Mswada huu naunga mkono kwa sababu unakuja katika wakati unaofaa. Bwana Speaker, nasimama hivi leo hapa ndani ya bunge la Senate nikiwa na majonzi makubwa sana. Tukiwa na majonzi sisi kama bunge la Senate kwa sababu hivi sasa Kenya imeweza kupoteza maisha ya watoto wa Kenya 39. Na vile vile tukiangalia katika mahospitali yetu yote katika Kenya, kuanzia sekta zote katika Kenya, kama ni kuanzia baharini mpaka Lake Victoria, kuanzia ukumbi wa magharibi mpaka mashariki, Kenya nzima katika kila mahospitali kuna watu ambao wameketi huko sasa nambari 361 ambao wameweza kufanyiwa matibabu, wengine wamekatwa maguu, wengine wamekatwa mikono, wengine wamefanyiwa operation za tumbo, vichwa. Hivi sasa wako na majanga ya maumivu wakiwa wamelala katika hizo hospitali. Bwana Speaker, ni jambo la kusikitisha sisi kama bunge tukiwa hapa kuona kwamba nchi yetu inaenda njia ambayo sio. Na kunao muhimu zaidi kuweza kuona ya kwamba tumeweza kuregesha nchi, imeenda katika njia inayofaa. Bwana Speaker, kitu cha kwanza, tuko na vijana. Vijana katika Kenya ambao ni vijana wadogo, vijana mabarubaru ambao wao ni GenZ. Hao vijana mabarubaru, Bwana Speaker, wamekuja barabarani, wamekuja kwenye maandamano wakiwa wao wako na chupa za maji, wameshika katika mkono wao wa kushoto na upande wa kulia wameshika simu ili kuweza kurekodi ile historia ambao wamekuja barabarani wakifanya maandamano wakidai haki za kila Mkenya ziweze kutendeka. Bwana Speaker, hawa vijana wa Gen Z hawana ukabila, hawana ujamaa, hawana undugu. Wao wanajuana kama Wakenya. Wao wanajuana kama Wakenya ambao ni ndugu moja, ni watu wanaishi pamoja, ni watu nchi yao ni hii Kenya, na hata Kenya ikiharibika hawana nchi nyingine ambao watakimbilia. Kwa hiyo wamekuja kutengeza historia na kurekodi historia kwa sababu wanadai haki zao. Bwana Spika, jambo la kusikitisha, tunaona kwamba polisi ambao ni utumishi kwa wote wakiongozwa na Inspector General Kome walitumia nguvu kupita kiasi kuweza kusimamisha maandamano haya ambayo yalisababisha vifo, ambayo yalisababisha watu kuumia. Hivi sasa tunavyoongea kuna watu pengine wamekatwa miguu, wamekatwa mikono, tumbo zao hazijulikani kama watapona namna gani. Na kufikia sasa, Bwana Spika, ni jambo la kusikitisha. Na mimi nataka kusema ya kwamba wazee wote, wakina mama, poleni sana. Sisi kama bunge la Senate tuko pamoja na nyinyi katika barabara hii. Na tunaendelea kusupport hao vijana kwa sababu ya kwamba maandamano yao yako katika sheria na yako ndani ya katiba. Bwana Speaker, nataka kusema ya kwamba inajulikana kiwazi sababu ya haya maandamano. Bwana Speaker, sababu ya haya maandamano yaletwa kwa sababu ya ile bili ama ule mswada wa fedha. Msaada wa fedha ulikuwa
na mahesabu ambayo yalikuwa si sawa. Yalikuwa yanaweza kutoza ushuru wananchi ambao umepita kiasi. Bwana Spika, tunajua ya kwamba ushuru ni haki ya kila mwananchi aweze kulipa. Lakini ushuru ukipita kiasi ama mambo ambayo hayafai kutozwa ushuru yakiwekwa hapo, ni lazima watu waweze kuandamana ili kupata haki yao. Bwana Spika, tunaona kabisa ya kwamba hii bili ya fedha ama huu mswada wa fedha uliweza kuleta mushkili mkubwa sana ndani ya nchi yetu ya Kenya. Na sisi hatuwezi kulaumu wale vijana wa GenZ kwa sababu walipokuja walisema ya kwamba mswada huu unagandamiza kila mwananchi. Haugandamizi tajiri peke yake, haugandamizi maskini peke yake, bali unagandamiza kila mtu katika nchi. Bwana Spika, sisi kama viongozi tunasema ya kwamba ni lazima tuwe na nidhamu. Tuwe na nidhamu kwa sababu Bwana Spika, tunaona ya kwamba hivi wananchi wanavyoendelea kuishi hawaishi katika maisha mema. Maisha yamekuwa ghali na kila kitu katika Kenya kimekuwa hakiwezi kupatikana kirahisi. Jambo ambalo nataka kusema zaidi ni kwamba kumezuka ile sehemu ya watu kuwa na majivuno. Wale watu ambao wanajivunia sana ni wale watu ambao wanafanya ufisadi. Bwana Spika, tumeona katika harakati za wale wa Kenya ambao juzi jana tulikuwa pamoja, hivi leo watu hawajamaliza miaka miwili ndani ya hili bunge, tunaona ya kwamba watu maisha yao yamegeuka. Wamekuwa matajiri zaidi ya vile inavyotakikana. Bwana Spika, utajiri huu ambao unaupata kighafla, kama ambao umechukua ndege unaruka juu unakuwa tajiri mara moja na dakika 45 unashuka chini umefika Mombasa, ni hali ya aibu. Na mambo kama haya ambayo tunaonyeshana, mambo ya kusikitisha. Kenya yetu inataka iwe na amani. Wako watu wanaishi. Tuliona hata yule balozi wa Uingereza alisema sasa watu wamekuja hivi karibuni walikuwa hawana kitu. Sasa wamekuwa matajiri mpaka wanatutapikia. Hii ndio tunaona ya kwamba GenZ wanasema hii aibu kama hii isitendeke katika nchi yetu. Kwa hiyo Bwana Spika, sisi tunasema tu ya kwamba vile ambavyo rais aliweza kukataa kusign na karegesha, ni kwamba huo ulikuwa mwelekeo wa kisawasawa. Anataka kusema ya kwamba wale ambao wamepoteza maisha yao, Bwana Spika, waweze kupewa na waweze kwa serikali iweze kuangalia kwa wale wote ambao walikuwa wamepatikana hasara hiyo katika maandamano haya. Bwana Spika, sisi kama bunge la Senate tuko tayari wakati wote. Hawa GenZ wakiwa wanataka kutuona, sisi kama bunge la Senate tuko tayari. Wao waseme ni wapi na mahali gani, si tuko tayari, tunaweza kuketi nao. Hakuna wakati bunge letu hili la Senate limeahirishwa kwa sababu hatutaki kuonana na wananchi. Hapana. Hata wakati wa vita, mabunge yote katika ulimwengu huwa yanabaki yakisikiza wananchi, kwa sababu mabunge ndio yanaelekea yanaweza kutekeleza mwelekeo wa taifa. Na hivi sasa sisi tuko tayari. Tunasema poleni sana kwa wale ambao walikuwa walipatikana katika hii hasara ya maandamano, na kwa wale vijana wote GenZ, bunge la Senate liko wazi. Wakati wowote wakitaka kuonana na sisi
sisi kama bunge la Senate tuko tayari kukutana nao. Bwana Speaker, la mwisho nataka kusema ya kwamba kwa sababu nimetangulia kusema kwamba kuna watu ambao hivi sasa wamelala katika mochari ambao ni 39 katika ile ratiba ya hesabu, na pia kunaweza kuwa pengine kuna wengine zaidi katika pande zote za Kenya mbalimbali, na wale ambao wameumia, tunasema kwamba wale mapolisi ambao walitumia nguvu zao, walitumia bunduki badala ya kutumia ile bunduki ambao unatupa kile kikebe cha kutoa machozi, waliweza kutumia bunduki zile ambazo ziko na risasi na kupiga hao wananchi ambao walifariki. Tunasema ya kwamba hao polisi hatua lazima ichukuliwe na washikwe, waweze kupelekwa kotini, wachajiwe na makosa ya kutumia bunduki ama kutumia nguvu zaidi na kuumiza wananchi ama kupoteza maisha yao. Kitu cha pili, nataka kusema kwamba wale wote ambao wameshikwa wako ndani hivi sasa, wameshikwa kiholela, aidha kutolewa katika gari kama vile tuliona yule mbunge wa zamani alivyotolewa, tunasema ya kwamba wale wote ambao hivi sasa wamewekwa ndani korokoroni kwa makosa haya ya kuandamana tu, tunasema ya kwamba hao watu wawachiliwe mara moja. Nataka kuuliza rais ambaye ana uwezo yeye kama rais na aliyeweza kuandika hao watu katika serikali yake, kuna watu wako na record za ufisadi, kuna watu wamefanya vitendo ambavyo havifai kulingana na sheria za Kenya, ile tunaita katika criminal acts. Ikiwa hao watu wako katika serikali yako, afadhali awaachishe kazi mara moja. Vile vile tunasema ya kwamba jambo lingine ni kwamba ile bili ya IBC hivi sasa ambayo iko kwenye mikono yake, iko katika mikono ya rais, ako nayo, kuondoa hili vuguvugu la kwamba hutaki kusaini ama huwezi kusaini ama kuna tashwishi yoyote. Wananchi hivi sasa wanataka hiyo IEBC iwekwe ndani, ikuwe sheria mara moja, ili mambo ya Kenya yaweze kuendelea kulingana na uchaguzi katika yale maeneo ambayo hayana wabunge ama hayana wale watu wanaowakilisha. Kwa hiyo aiweke kidole mara moja. Kuna wale walimu wa JSS na wale madaktari ambao wanamaliza, ambao wamepita mitihani yao, hawa ni lazima waandikwe mara moja. Na mwisho pia ile program ambayo ilikuwa inasaidia watoto wa watu wasiojiweza maskini kama school feeding program, hiyo iregeshwe mara moja ili watoto waweze kuenda skuli wakijua watapata chakula. La mwisho lakini la mwisho na muhimu zaidi ni kwamba sisi kama wabunge wa Senate, nakubaliana na alivyosema kiongozi walio wengi, vile watu wanasema kwamba ati mishahara inaongezwa, Bwana Speaker, mimi nasema kwamba sitaki mshahara wangu uongezwe. Bao ilikuwa sisi tupewe kama wabunge wa Senate, na najua ndugu zangu maseneta wako hapa, tuna shida za pesa ndio, lakini nina hakika watakubaliana na mimi ya kwamba si wakati mzuri sasa sisi kuongezwa mishahara. Haifai, hatuitaki, tumekataa. Ndugu yangu Hadwale, utakubaliana na mimi ya kwamba ushakula chumvi ya kutosha. Mshahara hivi sasa ukae kando, wapewe wale ambao hawajiwezi,
ili waweze kuendelea na maisha yao kisawa sawa. Ama ile pesa ambayo ingepewa katika mishahara ipelewe kwa hawa ambao walipata majeruhi, wale ambao wamefariki, wale ambao wako na shida zao ziende huko ili ziweze kuwasaidia. Bwana Speaker, huu ni mswada ambao uko na maana sana. Na sisi tunajua tunaita uwiano, tunajua sote ni wa Kenya, Kenya ikiharibika itakuwa ni nchi yetu. Hatuna nchi nyingine ya kwenda isipokuwa kubaki hapa ndani ya Kenya. Kwa hiyo tunatakiana kila laheri kuona kwamba serikali yetu na watu wetu wa Kenya tumekaa pamoja kama ndugu moja, tuwe na amani, tupendane, tuweze kurejesha nchi yetu katika njia ya amani na mwelekeo. Asante sana Mr. Speaker. Naunga mkono. Honorable senators, I will now proceed to propose the question. Recognizing the state of the nation at this moment, the ongoing protests following the passing of the Finance Bill, National Assembly Bills number 30 of 2024 on the 25th of June 2024 by the National Assembly, the loss of lives, maiming and loss of property that has been occasioned following these protests, cognizant that pursuant to Article 115(1)(b) of the Constitution, His Excellency the President of the Republic of Kenya declined to assent to the bill and referred it back to the National Assembly with a recommendation to delete all clauses of the bill, acknowledging that the conversation on the finance bill has triggered the broader important public conversation on the question of the high cost of living, juxtaposed against the wasteful expenditure in all public institutions, including Parliament. Further, acknowledging the issues raised by the youth and other members of public to do with corruption, impunity, incompetence with